Mshike mkono jirani yako, mwambie wewe amani na ubariki sana. TV na hiyo kwenye TV. Ishara nifanyeje nijue Mungu amenisamehe? Utasikia dhambi ile haisimami mbele yako wakati unaomba. Haitasimama. Lakini ukiona inasimama, maana yake bado hatia ipo, na hatia ndicho kitu ambacho kina kuonyesha hauko salama kwa Mungu, hauko sawa na Mungu. Kwa hiyo inabidi utengeneze mpaka hatia iondoke. Nipe 5 ya hewani kwa jina la Yesu, sema amen. Haleluya. Unanielewa sadiki? Hatia baba. Kwa hiyo Mungu anakufanyaje? Anasamehe dhambi. Pili, anaondoa hatia na kukuhesabia haki kuwa mtoto wake. 3 na mwisho, anakuzaa na kukuingiza kwenye familia yake. Kitaaluma tunaita anakuadopt. Kuna namna 3 za kuzaa. Moja, reproduction. Baba na mama wanaungana, wanapata mtoto, anazaliwa. Pili, namna ya pili ya kuzaa inaitwa adoption. Kuna mtoto, unachukua katoto unakaa nako, kanakuwa katoto kako, mpaka anakuwa na kuita mama baba, lakini siri ni kwamba hamjamzaa, lakini ni mtoto, mmemwadopti kuwa mtoto. Namba 3, unaweza kupata mtoto kwa njia ya incarnation, ambayo Mungu alitumia kumzaa Yesu. Yesu ni Mungu, lakini akaingia kwenye tumbo la Mariamu, akachukua mwili. Tendo la yeye kuchukua mwili na yeye ni roho, lile tendo tunaita incarnation. Mungu amechukua mwili, na tendo hilo shetani hawezi kulifanya kwa sababu moja tu. Shetani hawezi kufanya incarnate, hawezi kuchukua mwili kwa sababu mwenye uwezo wote. Yeye anaweza mambo baadhi, lakini hawezi yote. Mungu yeye anaweza yote. Kwa hiyo huwezi kusema kwa nini achukue mwili. Anachukua mwili kwa sababu anaweza yote. Sema ni yote kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Ndio maana alipochukua mwili akawa mwanadamu ili apate damu. Hiyo damu aipeleke Golgotha ili iwasamehe wanadamu. Asingechukua mwili tungepata wapi damu? Roho haina damu. Kwa hiyo akachukua mwili ili apate damu, aipeleke Golgotha, atoe tangazo, imekwisha. Tetelestai. Sawa sio sawa? Sema sawa kwa jina la Bwana. Nawapa neno la maarifa. Sawa? Kwa Mungu anakusamehe dhambi. Pili, anakuhesabia haki na kukuondolea hatia. 3, anakuingiza kuwa familia yake. Unakuwa mtoto wake halali. Mtu anakuuliza swali, umekuwa kwaje mtoto wa Mungu? Je, Mungu anaoa? Mbona sasa wewe ni mtoto wa Mungu? Umekuwa kwaje? Maana inatakiwa Mungu awe mwanamke, afu huyu mke wa Mungu akuzae wewe, ndio uwe mtoto wake. Mwambie hivi, tuna namna 3 za kuzaa. Moja, baba na mama kuungana, reproduction. Pili, kuadopt, unachukua mtu anakuwa mtoto wako. Ndivyo Mungu alivyotuchukua duniani, ametuheshimisha na kutuhesabia kuwa sisi tunafaa kuwa watoto wake. Ametuadopti. Amen. Yohana 1:12, wote waliomwamini aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo ukifanyika mtoto wa Mungu, Biblia inasema aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Kwa hiyo yeye anakupa uwezo, na ule uwezo maana yake ni karama za Roho. Anakupa karama za Roho. Ukiwa na karama za Roho, zinakuweka bize kumtumikia Mungu. Hutawaza mambo ya dunia tena, hutawaza mambo ya dhambi tena. Umeshapewa karama. Kwa hiyo karama zinakukipu bize, karama zinakuweka bize. Hautafikiria dunia,
muda wa kufikiria kahaba haupo. Utafikiria watu wataokoka lini kupitia mimi. Utafikiria nitamwimbia Mungu kwa viwango lini ili nimpendeze yeye. Hautafikiria tena pombe, utafikiria magoti. Wengine wanaenda kwenye pombe kwa sababu ndizo fikra zao. Wewe unakuja magotini kwa sababu ndizo fikra zao.